Bagamoyo. Bagamoyo ni mji wa kihistoria unaotambulika ulimwengu mzima. Jina hili Bagamoyo hapo zamani palifahamika kama Bagamoyo. Kutokana na historia ya kuwa kulikuwa na biashara ya utumwa kule Zanzibar ikifanywa na masultani kutoka Muscat, Oman, ambapo watumwa walikuwa wanasafirishwa kwenda Zanzibar, lazima wapumzike wakifika Bagamoyo. Wakifika hapa wanafurahi, wanacheza, wanakula, na ndipo likaja jina la Bagamoyo. Kulingana na mazingira na historia ya mji huu, watu wa makabila na mataifa mbalimbali wanaishi Bagamoyo. Japokuwa wenyeji haswa ni Wazaramo na Wakwere, watu wenye upendo na kujipenda sana. Wachapakazi wazuri na shughuli yao kubwa ni uvuvi na kilimo. Na kubwa zaidi, watu wa Bagamoyo wanapenda sana kuburudika. Kwa mandhari haya, furaha hii, ni nani atagundua kuna binti ndani ya Bagamoyo hii hii anafanyiwa ukatili, tena ukatili wa kingono? Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Mtoto alikuwa na akili, nimeona mitihani yake, alikuwa anapata 190, yani alikuwa na akili. Shule ya msingi ya Buma kuwa kuna mwanafunzi wake amepata mimba, na mwanafunzi huyo yuko kwenye kitongoji changu. Niliuliza pia hiyo mimba ni ya nani, wakasema hawajui. Akiwa na umri wa miaka 12, Hamisa, ambaye sio jina lake halisi, mwanafunzi wa darasa la pili, tayari ameshakuwa mama. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 nilipopata habari za Hamisa. Nilianza kuzisikia kwa watoto wa shule, wakasema Hamisa ana mimba, amepimwa shuleni. Ndio nikaanza kufuatilia. Sijayefu hakuishia hapo. Ili kupata taarifa kamili, nilienda nyumbani kwao ili nipate ushirikiano na wazazi wake. Nilipofika pale nikamuuliza baba, ni kweli umesikia kwamba mwanao ni mjamzito? Babake Hamisa alinijibu ni kweli, Hamisa ni mjamzito, ana ujauzito wa miezi 5. Sasa nikamuuliza babake Hamisa, ulipataje taarifa? Akasema amepimwa shuleni. Nikamuuliza ni hatua gani umechukua? Akasema nimepewa karatasi, nazipeleka kata zikagongwa muhuri ili nimpeleke Hamisa hospitali. Kusema kweli alifuatilia. Alianzia polisi, akaenda hospitali. Na wakampima na kuhakikisha kwamba kweli Hamisa ana ujauzito. Baada ya hapo akapewa rabi na polisi ili amtafute mtuhumiwa. Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Mtoto alikuwa na akili. Nimeona mitihani yake, alikuwa anapata 190, yani alikuwa na akili. Tulitoka hapa ofisini tukaenda nyumbani kwa hawa wazazi wa yule binti mwenye ujauzito. Tukaanza mahojiano, tukamuuliza binti pia hiyo mimba ni ya nani? Akasema hiyo mimba ni ya Juma. Tukauliza je, unajua anapoishi? Akasema hapa juu. Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Nifuatilie nijue amefikia wapi. Ikabidi sasa nimhoji binti ili aniambie ujauzito amepewa na nani ili tufanye harakati za kumkamata mtuhumiwa. Binti akajibu ni kijana mmoja anaitwa Juma. Kwa kuwa alikuwa ni binti mdogo,
na akili yake bado ni ya kitoto, hakuacha kuwa mtoto. Pamoja na jukumu kubwa la ujauzito alilokuwa nalo, alitumia muda wake kucheza michezo na wenzake, kufanya kazi za nyumbani, japokuwa mazingira hayakumruhusu kutokana na hali ya ujauzito aliyokuwa nayo. Mwezi wa 10 kwenye tarehe 11 tukapata taarifa kwamba yule binti amejifungua na amejifungulia nyumbani. Na hali yake haikuwa nzuri sana. Ikabidi tutoke na Madam Happy ambaye ni mwalimu wake. Tukaenda mpaka nyumbani kwao. Na kweli kufika pale tukakuta yule binti amejifungua. Na mazingira aliyokuwa nayo hayakuwa salama kwake wala mtoto. Mazingira nayo wala mtoto sio mazuri, sio salama. Alikuwa ametandika kiroba hivi vya unga visalfeti. Ndio amemtandikia pale kamaza mtoto, amelala nje hajavaa nguo, alikuwa hana nguo, alikuwa amemfunika tu kanga. Hana nguo yoyote. Kibinadamu niliumia. Tukauliza wazazi, mmempeleka mtoto hospitali? Sisi kwetu mtu akijifungua ama kumpeleka hospitali, kuna kitanda cha maji ya moto, basi anapona. Kwa una pia atapona, atapona tu. Mimi mwenyewe nimemzaa huyo hapo, sijapeleka hospitali na mamangu. Nilijifungulia nyumbani, nikakandwa maji ya moto, nikapona, na mpaka leo mnaniona niko hivi. Kwa hiyo hapata sio kitu cha ajabu, atapona muda sio mrefu. Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Mtoto alikuwa na akili. Nimeona mitihani yake alikuwa anapata 190. Yaani alikuwa na akili. Alipata majeraha makubwa sana wakati wa kujifungua. Tukumbuke kuwa binti huyo alikuwa ni mdogo sana, lakini hakupelekwa hospitali kujifungua na badala yake alijifungulia nyumbani kwao. Baadaye wakaja akaconsult na ustawi wa jamii Bagamoyo. Walipokuja ile ustawi wakamchukua ile mtoto wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali ndo akasema mazingira kurudi kule sio salama, lazima amtafutie sehemu ambayo mtoto atakaa kwa sababu yule ni mtoto na bado ana mtoto. Ni nani aliyempa Hamisa ujauzito? Kitu ambacho kinanifanya mimi nasikitika sana kwa sababu binti huyo mdogo sana, alafu kiangalia naye alikuwa na malengo like wasome, atengeneze future yake, awe na maisha tofauti. Kwa hiyo unakuta linakuja kutokea tukio kama hili, tayari ameshamharibia mfumo mzima wa maisha yake. Tujaribu kumkalisha chini na kumbana kwa upendo tu ili atueleze. Lakini binti hakuweza kutuonyesha ushirikiano wowote. Ni nani aliyempa ujauzito? Juma. Juma nani? Baba yake simjui. Juma ni mtu mmoja mmoja. Yeye. Fananani. Kijana. Kijana wa vipi? Mweusi. Anafanya kazi gani? Fanya kazi. Ulipomwambia baba na mama kwa mara ya kwanza kwamba una ujauzito, wao walifanyaje? Waliita kamati ya shule. Wao wazazi waliita kamati ya shule. Kamati ifanye nini? Wapeleleze. Wapeleleze Juma. Juma ni mwanafunzi? Hapana. Wao ulikutana naye wapi? Juma. Ulikutana na Juma Bunda? Buma. Buma. Huko huko Bagamoyo. Inaonekana kuwa mtu aliyemfanyia tukio hilo sio huyo kijana aliyemtaja hapo awali. Tetesi zilizopo mtaani ni kuwa mimba ya mtoto Hamisa ilitokea ndani ya nyumba yao.
hawakuwa na baba yake wa kufikia. Tetesi hizi zilitoka kwa ndugu wa karibu na baba Hamisa aliyekuja kuwatembelea na kuona matukio mbalimbali na vitisho alivyokuwa anapewa Hamisa. Lakini alipojaribu kuulizia kwa shemeji yake, yani mama Hamisa na kaka yake, alionekana kushindwa kufanya lolote. Hivyo akaamua kuondoka na kuambia watu unyama anaofanyiwa Hamisa. Shule kila kukicha inamuona mtu ameshinda pa nyumbani. Na hii mimba ya nani sasa? Afu nashangaa kaka mwenye umekaa kimya na kwani hapa kuna nini kinachoendelea? Acha mama. Haya mambo tufanye. Yaani nyamaza kimya kwanza. Kwa sababu haya mambo yenyewe bado hayajao. Yaani hayajakaa vizuri. Kusema maswala kwanza tunakulaumia na size hapa. Yaani tutakuwa tunaharibu kila kitu. Ina maana wewe na wewe. Wewe naona kama ushakushinda. Sababu pesa kushinda. Kwa kuzungumza ukweli kuhusu mtoto kwamba amenishinda, si ndio? Kwa hiyo sasa ni sasa. Jamani, uko kwa nini hapa? Kwani mimi kuna nini kinachoendelea hapa nyumbani? Kuna nini kinachoendelea? Kama msipendi bwana wote. Wewe pesa kushinda. Hebu kabisa sitaki nikuone kabisa. Hebu acha kelele basi. Nyamaza. Sitaki nikuone bwana. Kinachoendelea hapa kitu kinachoendelea. Kwani sasa unaenda wapi? Hizo stories zikanigusa, nikataka kujua labda wamechukua watu wa gani, kuna mtetea haki za binadamu na watoto huko anamuita CJF, nikamuuliza, nikamwambia kwa nini mmechukua hatua gani? Ndio akaniambia kwa hilo swala limeshalipotiwa. Baada ya kukaa kwa muda na kupata tetesi hizi, ilibidi tuende kule anapoishi Hamisa kwa sasa ili kupata ukweli wa tetesi hizi. Ujauzito ni wa nani? Ujauzito ni wa baba. Kwa nini hukusema tokea mwanzo? Kwa sababu nilikuwa naogopa alikuwa ananitishia kwa nikisema ukweli ataniua. Ilikuwa ukaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na baba yako? Kiukweli alikuwa ananilazimisha. Muda mwingine nikiwa nipo jikoni napika, ananifuata, ananikumbatia. Yaani alikuwa ni hivyo tu. Akinikuta nimekaa hivi peke yangu ananikumbatia. Tulikuwa tumeenda kukata kuni tukiwa mimi na ndugu wangu. Akamwambia ndugu wangu atangulie nyumbani. Ndugu wangu alitangulia kuelekea nyumbani. Tukabaki mimi na yeye. Hivyo basi akanipiga. Ndio hivyo akanibaka. Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Mtoto alikuwa na akili. Nimeona mitihani yake alikuwa anapata 190. Yaani alikuwa na akili. Sikuweza kumwambia mtu yote kwa sababu nilikuwa naogopa kuwa alisema atanichinja. Kuna vitu viwili vinaweza vikatokea, very likely. Kitu cha kwanza ni kuharibika kwa maisha ya huyu mtoto.
kwanza physically, lakini pili emotionally, yani kwa kihisia. Anaweza kaona wanaume sio watu wanaweza kuwa ni watu salama. Kwa mara ya kwanza, Hamisa alifanywa ukatili wa kingono kwenye kuni shambani kwao. Lakini kwa miezi 9, tukio hili lilikuwa likiendelea na kufanyika ndani kwao, tena mama yake akiwa na taarifa. Lakini mama huyu hakuweza kufanya chochote kutokana na vitisho na ukatili aliyokuwa anafanywa ndani ya nyumba hii. Leo nataka uende shamba, sawa? Utaenda shamba na babako. Alafu ukifika uko ufanye video, hata uhakikisha unakuja na mboga mboga, uchume mboga mboga kwa ajili ya kuja kupika jioni. Sawa? Mimi leo najisikia vibaya. Sawa? Ukafanya vizuri basi huko. Sawa? Hai. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nilikuwa najiandaa nielekee shule. Nilipokuwa navaa shati, mama kaniuliza, "Hamisa, hii ni nini?" Sikumwambia kitu. Akaniuliza tena, "Hamisa, hii ni nini?" Nikamwambia ni ujauzito. Mama akaniuliza tena, "Ujauzito huu ni wa nani?" Nikamwambia ujauzito huu ni wa baba. Mama akasema kuwa babako akija nitamwambia. Alipokuja ilikuwa ni saa 5 mchana. Mama akamuuliza. Alipomuuliza akakataa, "Si yangu." Kutoka shule nilimkuta baba akiwa amekasirika sana. Akaniuliza, "Hamisa, huu ujauzito ni wa kwangu?" Sikumjibu. Akaniuliza tena, nikamwambia, "Ujauzito huu ni wa kwako." Akasema kuwa mimi leo nakupiga. Nikamwambia, "Baba, unataka unipigie nini? Ujauzito huu ni wa kwako." Tukabishana hivyo hivyo. Ndugu wangu aliporudi, wote tukajikausha. Mwanzoni baba Hamisa alianza kwa kumuandaa binti kwa mazingira ya kumbaka bila ya binti kujua, huku akimuaminisha kuwa yeye ni mtu salama na anampenda sana. Alimuaminisha kuwa anampenda yeye kuliko mama yake. Nakupenda unajua? Eh? Kwa sababu mama mama kwa nini unambaka? Kubwa chana naye yule mama yako. Sawa. Mimi nitakuoa. Sawa? Baba, jua kome umemwoa mama. Alafu umenibaka mimi. Achana, nimesema achana naye, mimi nitakuoa wewe. Sawa? Mimi si mwanao. Baba, acha kuwa na roho mbaya kama hiyo. Mimi nimekwambia nitakuoa mimi. Baba, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Lakini baada ya kumbaka akaanza kumtishia kwa kumwambia atamchinja, hivyo kumziba mdomo kabisa Hamisa. Sikia, unanitaja mdogo wa mtoto wangu ti? Ndio. Hata mamako usimwambie. Ndio. Usimwambie mtu aina yote. Ukifanya hivyo, basi mimi nitakufanya kitu kinachokibwa. Umeelewa? Ndio. Nilipokuja kuzisikia hizo taarifa hapa, tulishtuka sana kwa sababu tunavyomfahamu baba Hamisa, kama baba Hamisa ni mtu ambaye linapotokea jambo hapa kijijini kwetu huwa anajitoa kwa namna moja au nyingine. Labda iwe kuna msiba, mfano kuna shughuli au kuna tatizo, mtu anaumwa, sawa, huwa anajitoa. Kwa hiyo unapozisikia taarifa kama hizi, mimi kiasi fulani zilinishtusha sana. Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Mtoto alikuwa na akili. Nimeona mitihani yake, alikuwa anapata 190. Yaani alikuwa na akili.
lakini mama akamwambia baba mtafutie kadri la kliniki akakataa akasema kuwa nibaki hivi hivi. Kwa hiyo haukuwahi kwenda kliniki? Ndio. Sifanyi kazi hiyo, hiyo kazi siifanyi kabisa. Naomba unielewe. Hiyo kazi ya kadri kliniki sifanyi kabisa. Sipo kabisa. Niko chini ya miguu yako babangu. Hapana, hapana, hapana. Mtoto tayari ni mjamzito, ni jukumu la mzazi wake kuhakikisha kuwa mtoto wake anakuwa salama pamoja na yote yaliyotokea. Lakini hilo halikuwa na nafasi kwa baba huyo. Kwa hiyo baada ya kupata tisisi hizo, nikachukua jukumu la kurudi nyumbani kwao ili nikapate kujua wao wameamuaje. Kufika kule sio baba wala mama hakuna aliyeonyesha ushirikiano. Sasa unataka tuanze kugombana sasa hivi? Bwana mama unafuta nini? Hili swala italimaliza mwenyewe. Nimesema italimaliza mwenyewe. Hebu rudi. Eh? Hivi unamuelewa mtu? Kwa nini muelewi mtu wewe? Baba akadai kwamba nikitaka aongee binti yake arudishwe kwanza nyumbani. Akisharudishwa nyumbani, yeye mwenyewe ndio atamtafuta mtu mwingine. Mimi pia bado najiuliza mpaka sasa sikipatii majibu. Ina maana huyu binti mimba inaanza mpaka mwezi wa kwanza, inafika mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka anakuja anajifungua. Ina maana mama hakuwa na taarifa na hii issue. Na kama anayo, kwa nini aikalie kimya? Yaani amekaa kimya amenyamazia mpaka imefikia situation ya kufika kama hivi. Kama sisi sasa tutakuwa tumeshagundua yeye amepatwa na tatizo na anahitaji msaada, sio mtu wa kumwacha. Kwa pale tutatengeneza mazingira ambayo ya kumuonyesha huyu mtoto kwamba aliyefanya hicho kitendo sio kila mtu anafanya hicho kitendo. Mama akaenda shamba siku hiyo ujauzito, sasa chungu na niuma. Mimi sijui maana uchungu, sasa nimekaa nyumbani. Niko sijawahi kuona kama mtu ana uchungu. Nikakaa hivyo hivyo nikaona maji na shangaa tu. Maji yanamwagika. Baadaye mama akatoka shamba akaniuliza hii nini, nikamwambia sijui. Akanivua nguo zote, akanifunga kanga kifuani. Nikabaki hivyo hivyo saa nane ndo akajifungua. Mtoto mdogo huyu kwa hali ya kawaida alitakiwa kujifungulia hospitali. Hii ni kwa ajili ya usalama wa mama na mtoto. Lakini Hamisa, mtoto wa miaka 12, alijifungulia nyumbani kwao. Sijaiefu alifanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na mwalimu Happy. Walijitahidi kutaka kusaidia ustawi wa binti huyu mdogo na mtoto wake. Nitazidi kuja mimi mpaka mwisho nihakikishe mtoto huyu anapata afya yake. Nitaomba ushirikiano wako sababu ni haki ya mtoto isipotee. Babako mzazi yuko wapi? Babangu mzazi anaishi huko Dar es Salaam, Shinyanga. Ulishawahi kuongea na baba kuhusu hili swala? Hapana, sikuwahi kuongea naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni yani babangu akufikia alikuwa ananiitishia kuwa nikimwambia mtu yoyote atanichinja. Umeelewa vizuri? Pasipo kufanya hivyo nakukata kichwa chako chote mara moja. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Ndio. Sio unaitikia ndio alafu usifanye hivyo. Ukatili kwa watoto una athari kubwa sana kwa maisha ya watoto, ila pia unaziua ndoto zao. Sababu sio mzazi. Mzazi unawezaje ukambaka mtoto wako mpaka kumpa ujauzito? Hamisa alikuwa na ndoto kubwa na ndoto nyingi sana. Alitaka kumaliza shule na kuwa nesi, lakini ukatili umeziua ndoto zake hizi. Swali letu la kujiuliza, je, binti huyu bado ana nafasi ya kutimiza ndoto yake hii? Na hili ni jambo ambalo mimi mwenye binafsi nalijutia. Tuna kina baba ambao hawajifahamu kwamba wao ni kina baba. Kuwa na uwezo wa kuzaa Mungu anakupa unajua. Lakini uwezo wa kujua kwamba hawa ni watoto, hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto ambao wanahitaji mimi niwaongoze. Ile ni skill mtu anahitaji kufundishwa. Yeah, nafikiri wakati ule watu walipokuwa wanapelekwa kwenye jando na unyago, walikuwa wanafundishwa vitu kama hivi. Inawezekana ndio maana zamani matukio makubwa yalikuwa hayatokei. Taarifa hizi kwa kweli zimeniumiza sana sana sana. Yaani sana.
yani nikifikiria kwamba yeye ni mkubwa kiumri kwetu na vitu vingi tulikuwa tunajifunza kupitia yeye. Sasa inapofikia hali kama hii inatufanya sisi tunakosa majibu. Mara nyingi vitendo vya ubakaji vinafanyika kwa watu ambao tunawaamini sana. Unajua eh? Ya, kama huyu amebakwa na baba yake. Lakini wengine wanabakwa na kaka zao, wajomba, cousins, you nani, vitu vinamna. Kwa unakuta ni watu ambao wapo nao karibu. Yaani sio stranger anaweza kaja kumbaka stranger. Ni mara kesi nyingi ni watoto unakuta. Sasa unakuta kuna ile tukisema baba sijui atamuonaje. Itakuwa ni aibu kwenye familia, tutashindwa kuihandle. Yaani kuna kuna ile hofu ya kuhandle kile kitu ambacho unakiona baadaye kitakuwa ni kikubwa. Kuna wakati watoto wanaficha ukatili kutokana na vitisho, lakini pia wapo wamama wanaojua watoto wao wanafanywa ukatili ila hawajui ni nini cha kufanya kulingana na vitisho ambavyo wanavipata katika familia zao. Kama mtoto wa kike aliyekuwa na malengo makubwa akiwa na umri mdogo, pia anahisia na anajiona haioni kesho yake, lakini vile vile ana maswali mengi sana anajiuliza. Kwa kweli najisikia vibaya, sikuona mtoto mdogo kama mimi aliweza kuzaa na baba yake. Najisikia vibaya, kinachoniuma zaidi, mama akamwambia baba atafutie kadri ya kliniki. Akamwambia mama aniache hivi hivi. Nyamaza. Jaribu ficha ya mtoto. Mtoto alikuwa na akili. Niliona mitihani yake alikuwa anapata 190. Yaani alikuwa na akili. Nafasi kubwa ya viongozi wa dini pamoja na saikolojia tunaiona hapa. Ya? Kwa hiyo tukianzia shuleni, tukianzia nyumbani, tukienda nje katika jamii, unakuta kila sehemu mtu anastahili kupeleka kitu kwa ajili ya hawa watoto. Program za shuleni kwa mfano, walimu wanapokuwa karibu na watoto wao na kuzungumza nao kwa ukaribu, badala ya kujua tu kila wakati mtoto akikosea anatakiwa kuchapwa, lakini kumbe wanatakiwa kusikilizwa na kuweza kusikiliza mawazo yao na nini. Inawezekana tukaepusha mambo mengi sana, lakini tukiwa kama wazazi kuwa karibu na watoto wetu, kuzungumza nao, inawezekana tukaepusha hivi vitu. Huyu ndio baba halisi anayetuhumiwa kubaka na kumpa ujauzito binti huyu mdogo. Saidia kitu fulani au tukienda kama ikiwezekana mleteni mwanangu nimtafute mimi mwenyewe mtuhumiwa, nitampata sababu hizi mizunguko zilishaga. Na huyu ndio binti halisi ambaye kwa sasa ana mtoto na tayari ameshakuwa mama akiwa na umri wa miaka 12. Yeye anambia nisiseme, nisema nikisema atanichinja. Wazangu walikuwa nasikia kusomea unesi. Nimepoteza elimu. Mimi nikakaa baada ya muda nikasema ngoja niende. Mtoto alikuwa na akili. Nimeona mitihani yake alikuwa anapata 190. Yaani alikuwa na akili. Kwa sasa tumeanza utaratibu wa kufuatilia kwa kina kuona je ni kweli alibakwa na baba yake kama ambavyo yeye mwenyewe anaongea, kwa sababu tayari kuna mtoto, kuna hatua mbalimbali zinaweza kuchukuliwa. Ikapimwa vinasaba vya mtoto, akajulikana mtoto ni wa nani, DNA yake ikajulikana. Ikiwa ni yeye basi baba, hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Lakini kazi hii pia tunaifanya kwa kushirikiana na wale ambao wametupatia taarifa na mtetezi wa watoto wa kijiji kile, lakini vile vile na serikali ya kule Bagamoyo, tukihakikisha kwamba wao ndio ambao hasa wana dhamana ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaofanywa ukatili wanaipata haki yao, japo tu ya yule mtuhumiwa kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Ninaamini kipindi hiki wanakiona wadau hao, na tunaamini kwa kufanya hivi itawawezesha kuweza kuiendeleza kesi hii.